Mtazamaji, hatimaye zimesalia chini ya masaa 72 kinara wa ODM kuja kuwapa wafuasi wake mwelekeo kwa siku 14 alizowapa Rais William Ruto kubadilisha uchumi na kufanya mabadiliko hali ya maisha kurudi chini. Akiwa kwenye kampeni zake za People's Baraza, amekuwa akifanya countdown ya wiki 2 ambapo ni siku 14, na sasa chini ya masaa 72 atakuwa anakuja kusema kipi. Lakini unafahamu hapo juzi Miguna amempa onyo fulani na kuweza kuleak information fulani na kusema kwamba asiende kufanya mapetitions, bali kama anataka kwenda ikulu kama yeye ni mwanaume basi aelekee pale ikulu. Je, kinara wa ODM atawaongoza wafuasi wake kuelekea pale katika ikulu kwa madai ya kuja kumuondoa Rais Ruto? Hilo takuwa nakuja kulitazama na kuwapa macho ni kipi ambacho kitakuwa kinatukia. Lakini ufahamu hiyo itakuwa ni kinyume cha sheria. Ndio, nakubaliana Wakenya wapo na uhuru kutokana na katiba ya mwaka 2010 ya kukusanyika na kufanya picketing ama kuweza kufanya maandamano ya amani, lakini ya kuelekea ikulu basi kidogo huenda ikawa ngumu ama ikawa na matokeo fulani kidogo ambayo Wakenya hawatayapenda. Lakini hayo yote atakuwa na kutazamiwa na atakuwa na kuja kufahamisha zaidi ni kipi kinara wa ODM atakuwa anazungumza. Hivyo basi hapa kwenye TLG, endelea kusubscribe na kutufuata kwenye mtandao wa Facebook. Jina langu mimi ni Omache na ningependa zaidi kujua maoni yako. Shukrani kwa kutazama hii video. Tupatane kwenye